Kwa niaba ya kamati andalizi ya sherehe hii ya 60 ya siku kuu ya Madaraka, Mheshimiwa Rais, naomba unikubalie tuandalie kipindi cha burudani. Nitawaalika wenzangu Sara Mauti na Vincent Mutua almaarufu Chipukeezy watuongoze katika kipindi hicho. Sasa Chipu, ebu itakuwaje? Asante bosi. Mheshimiwa Rais, wageni wetu na watu wote wa Embu, itakuwaje? Ishakuwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi cha burudani ambacho kitafunguliwa na wanafunzi 1500 wa shule za msingi za kaunti hii ya Embu. Wanafunzi hawa Mheshimiwa Rais wataenda kutuimbia na kuunda miundo mbalimbali ikiwemo ramani ya taifa letu tulipendalo. Sijui dadangu Sara, unafahamu baadhi ya hizi shule? Nimeona kwaya ya Embu College. Naam, kwaya ya Embu College ni moja wapo ambayo itaujumuika na wanafunzi wa shule za County Primary, Iveche Primary, Kamiu Primary, Abani Primary na St. Michael Primary. Mheshimiwa Rais, hawa ni wanafunzi ambao kulingana na utafiti tumeweza kuelezwa wako katika daraja la 4 na 5 mtawalia. Wako tayari kuweza kukutumbuisha kwa njia ya kipekee. Sijui Chipukeezy, wakati ulikuwa katika grade hizo, uliwaipata nafasi kufanya chochote mbele ya Mheshimiwa Rais? Hawa wana bahati sana. Mimi hata mbele ya chief sikusimama. Mheshimiwa Rais, pia leo tutakuwa na onyesho speciali la tug of war. Wasaili wenzangu wanaita mchezo wa kuvuta na kamba. Mchezo huu Mheshimiwa Rais utakuwa ni kati ya mahasla, mama mboga, wana boda boda wakivurutana na askari wa kanjo. Kwa kawaida hawa ni watu wamezoea kulimana, lakini leo wako hapa kwa minajili ya burudani. Sijui Sara, unaona nani watashinda kati ya kanjo na boda boda? Naona kanjo wakishinda. Mbona kanjo washinde wana boda boda? Kwa kawaida huwa wao wanakula vizuri, wamejijenga, ukiangalia mili yao ina misuli na hata wana vitambi. Mwache nikwambie mwanangu, hawa kanjo wanachokiseza nacho hawakijui. Kitawaramba hapa Embu mwanangu, nakwambia utaona. Na Mheshimiwa Rais, mbali na hayo tutakuwa na tumbuizo mbalimbali kama vile za nyimbo za kitamaduni, nyimbo za midundo, mtindo wa benga, nyimbo za midundo ya pop, na vile vile tutakuwa na nyimbo za injili kutoka kwa wasanii tajika na wale ambao wanachipuka, lakini wote wamekusanywa kutoka ndani ya gatuzi hili nambari 014 katika taifa letu la Kenya.